hizi mabasi saa hii watu wameanza kulipua. Unajua ndio maana tumeanza kuenda na hizi vitu za uskani. Lakini unajua hizi magari kubwa sana zinanihuzunisha sana kwa kitu moja. Watu hubeba vitu nyingi sana. Hata niliona nyingine ya Bungoma. Huko ndani imeandikwa chunga mzigo wako na baisikeli. Basi. Na unajua mimi mzigo ndio inalipuka. Ndio inalipuka. Lazima tunazikane. Ebu ingia kwa hii gari. Ebu simamen. Pole pole, unaweza kukasirisha mtu akulipua hata wewe. Nini umebeba? Hii meno yako iko na uko na chuma kwa meno. Sikia vile inalia bwana. Hii ni ile meno ya chuma. Weka next. Na wewe minyoo zako. Kwani hii mtu menona sana bwana. Bwana huyu kitambi yake minyoo yake. Kwani minyoo yako iko na bling bling. Dobu chukua ingine. Next. Ayo, abisa. Umetoka wapi? Mimi abana toka, mimi anaenda Kampala. Nikuulize, nini umebeba hii? Hii abana, hii ni tamos, mimi anabeba kahawa chungu. Ai, wewe, abisa. Wewe wacha kutanganya serikali. Abana rongo, abisa, mimi abana sema rongo. Ati hini nini? Kahawa chungu, sahile mimi anakula imira. Abana, hii ni tamos, hii hara si tamos. Andi unasema inaitwa kahawa chungu? Aye. Mimi sijawahi pata kahawa chungu. Iko ndani yake. Mulito wapi hiyo? Anabika. Hebu niguse. Ajiangai. Wewe goplo uchunga inaweza kulipuka hiyo. Hebu sikia venye ni moto hii. Na anasema ati ni kahawa chungu. Hii ni ya kufanya. Hii lazima tuchukue tuweke exhibit. We. Abana abisanya anganya mimi. Abana anganya. Abana big. Abana big mimi abisanya. Abisanya abana lipo ndani yake mashallah. Unataka kulipua? Libua, libua nione, libua. Abana wewe alibuka. Libua twende na wewe. Libua. Mimi abana libuka. Toka nje, toka nje. Nini?